Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, na mwenendo wa mvua unaendelea kuonyesha kwamba maeneo ya mashariki mwa nchi yetu na yale ya kusini yanaendelea kupata mvua nyepesi. Na kwa usiku huu mpenzi mtazamaji, matarajio yetu kuwa maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa kiasi. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hasa maeneo ya Kagera na Mara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya ziwa yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Upepo wa ziwa utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Maeneo ya magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na upepo wa ziwa Tanganyika utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini magharibi, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Maeneo ya kati mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Wakati maeneo ya Morogoro unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Maeneo ya kusini mwa nchi yetu unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Upepo wa Nyasa utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Maeneo ya pwani ya kusini unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea mashariki, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa kiasi. Kwa kumalizia utabiri wetu wa hali ya hewa, tuangalie viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, nasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.